Wakati klabu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam wakiwasili kutoka nchini Misri walipokuwa wameweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wenyewe walikuwa hapa nyumbani hii leo wametembelea kituo kilichopo Magomeni Mikumi kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali katika kipindi hichi cha mapumziko ya ligi. Lakini pia nikitazama hapa habari iliyopostiwa katika mtandao wa kijamii wa Twitter wa akaunti ya Simba Sports Club, wamesema uongozi wa klabu ya soka ya Simba umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na wachezaji wetu watatu, Meddie, Kagere, Chris Mugalu pamoja na Thadeo Lwanga. Baada ya mazungumzo na wachezaji wote hao, hatimaye tumefikia makubaliano ya kuvunja mkataba kwa kuzingatia maslahi ya pande zote mbili. Lakini pia hapa kuna posti wameposti katika ukurasa wao wa Instagram, klabu ya soka ya Simba wakisema tunatambua kuwa mafanikio ya timu huletwa na benchi la ufundi lenye watu walio na uwezo mkubwa. Leo saa 2 kamili usiku kupitia Simba app tutamtangaza kocha mpya wa makipa. Hiyo ni taarifa kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo wanajiandaa, wapo katika wiki ya Simba ambao wanajiwinda katika mchezo wao wa maandalizi wa Simba Day, yakiwa ni maandalizi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara.